The moon, the moon, Douglas, Mujaba, Gimbia, Gibia and Pion Amigu, Get Yapa, Smamachu, Get Shinny, Get Shinny, Pina Jaganini, Smamachu, Get Shinny, Smaman Amigu. Chika mimi mgono, ramata mimi puropa, ra hapa, ramata mimi kama naka hapa, ramata puropa, gausha mgono, mimi mgumu, nuamisha mimi tushane. Tagras, mimi nataka uliza wewe, pona wewe natepea kama na inama mgono moja hivi upande. Nive nimezoea kubeba vitabu. What? Unataka nilie ama nicheke, ama nifanye yote, nifanye yote mixture, nifanye yote remix kama kinyesi ya kuku. Ati unasema nini? Can you pull up, rewind and come back again, selector? Taka lasu meniambia kwa nini? Naguliza hivi nataka kuni, nataka nishige ni kamate hivi kama guru. Kwa nini wei natebea, kama nainama, mugono, shoulder mapega, upade mocha? Umesema ni wei nimezoya kubeba vitabu. Tagras, umebeba vitabu, umeeta university campus miaka miwiri. Umebeba kitabu miaka miwiri, Tagras, umeanza kutebea hivi. Mimi papa yako nimeishi na mama yako 35 years. Round up. 30 gapi? 35. 30 na gapi? Na 5. 35 years nimeishi na mama yako. Umwaje unanigetepea hivi? Tagras, umwaje unanigetepea hivi? Unacheka nini? Wacha upuzi. Umwaje unanigetepea hivi? Ati natepea hivi Tagras, pero vikiponiri hama kwa sababu nimeishi na mama yako 35 years. Umewaiona? Pona unachifanya nini Tagras? Umeenda umesoma sasa umepata degree moja. Umeanza marigo, tigri mocha Tagras. Tigri mo? Mocha. La momenta ikona tigri mia mocha na ikona mapacha. Mapacha, no. 100 degrees Celsius. Celsius Tagras. Na inariga, na hairigi we unariga. Tena unariga saa hii, sijui, oh, umefanya kazi, umefanya tigri, hata ujapata kazi. Unajua saa hii, wacha nikuambie. Punda, unajua punda? Tongi. Tongi, haigu soma. Haina tigri, na haigozi gazi, Tagras, kupata hiyo tigri yako moja siku manisha utapata gazi, sitaki upuzi, uliko naenda wapi? Kwa naenda hivi. Wapi? Kwa marafiki. Geti hapa, nipewe story ya kuhusu mpago ya kato, yangu. We unafikiria ati muzee, ati mama yako, tiye tu pipi yako. Wacha nikuambie, mimi niko na pipi jikine, na usiabie mama yako. Usiabie mama ya? Mama yako, hii ni zili. Na kama kawaita, nikikupea siri, lazima unavaa hii govia gichwa. Vaa govia? Gichwa. Hii nikukukupusha yako hapa. Ukitoa hii siri, ukitoboa hii siri, nitakuvaa govia kichwa. Nitakuvaa govia? Govia gichwa. Ubaki, kama kibaki na Raila 207, ukijiuliza, na hii govi, hii ni govi ya nani? Hii ni govi ya nani? Sasa gado na mama yako Tagras, niko na mpako ya gado. Niko na mpago ya gado. Anaitwa Edna. Edna, E for egg, T for tongue, N for nas, A for antelope. Edna. Na papa yake ametoka Kirinyaga. Papa yake anaitwa Jiro. Najua Jiro. Sema Jiro. Anaitwa Jiro. Sasa mimi naitaga Edna Jiro. Naita yeye nani? Edna Jiro. Edna Jiro. Sasa Edna Jiro, mimi nilitoa inchi naitwa Mali. Najua Mali? Najua. Sasa kama unatoa pipi mali, anagua mali mocha, mali safi, mali smart, mali tati tena pozi kabisa, mali imeiva karibu inaugua, mali inanishika kama pangi, mali ni kama askari inanishika ni kama iko na pingu, mali safi. Najua unashagaa aje mimi nilipata kitu mali safi na mimi nagaa divyo sivyo, tunashagaa kwa nini mimi nagaa. Nakaa divyo sivyo, nakaa vile sitaki, nakaa mixture ya mataga na masaka, mixture ya accident na genocide, mixture hivi, ni kwa sababu mimi nimetoka Zimbabwe. Ndio maana nakaa ziba na boeha, lakini wewe hapana chari. Sasa hiyo nimekwambia nisi? Hapana, abia mama ya? Mama yako. Toka hapa, na unanyamba unyamba kama ya mama yako.